Tukisalia katika kaunti za pwani, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, katika kaunti ya Mombasa maadhimisho hayo yanafanyika katika uwanja wa Kadongo mtaani Mshumoroni. Kampeni ya mwaka huu ni kupunguza maambukizi mapya miongoni mwa vijana. Francis Mtalaki anahudhuria shamra shamra hizo katika kaunti ya Mombasa na anaungana nasi hivi sasa mubashara kwa mengi zaidi. Mtalaki. Na maadhimisho haya masherehe yamekwisha anza rasmi katika eneo hili la Kadongo mtaani Mshumoroni, na mojawapo ya malengo na kampeni ambazo zinaendeshwa kwa siku ya leo na siku zijazo ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wameweza kuweza kujukumika na kuhakikisha kwamba wameweza kuzuia maambukizi haya. Niweza kusema na mwanadada ambaye anafahamika kama Winnie Ongere, ambaye pia ni mmoja wale ambao wanaishi na virusi vya HIV. Tueleze labda, kujimuona kana kuna viongezeko miongoni mwa vijana. Kwa nini labda vijana wengi wanapata maambukizi mapya? Hivi wanapata tu kufanya mapenzi. Na kuwasemana kwa kufanya mapenzi. Mapema kwa bado ni wadogo. Sababu ya pesa, kuna pesa pia wanafanya mapenzi kwa watu wakubwa. Ndio maana wanapata virusi vya ukimwi haraka haraka. Na wewe pia umeishi na virusi kwa muda wa miaka mingapi, na nani labda unaweza kuwashauri vipi wengine ambao wanaishi na virusi vya HIV? Mimi nimekaa na virusi, nikasema nimekaa 30 saa hizi nimekaa na virusi. Ndio na hiyo virusi vya virusi na miaka minamo miaka hii paka sisi niko na hiyo virusi. Nilikaa nilijua hali yangu mwaka 12, iliambia na madaktari wangu wa kifamilia. Babangu na babangu ilikuwa ni vigumu kwa kuniambia hali yangu vile huko, kabile ile uogo ile kuogopa kuniambia. Kwetu tuko wanne, tuko kitandamimba peke, kumekuwa kitandamimba, mi peke yangu nikuja virusi vya ukimwi, mi peke yangu tu. Asante sana, acha tumpate pia mmoja wa maafisa wa serikali ya kaunti. Songa hapa karibu, alafu tuweze kusema nasi tueleze katika maadhimisho ya siku hii ya ukimwi duniani, labda ni ujumbe gani mnayojaribu kuwasilisha hususan katika mtaa huu wa mabanda ya Mshumoroni? Asante sana. Mwaka huu tuki celebrate World AIDS Day ambayo inafanyika ulimwengu mzima, tuna sana sana tunazingatia zile maambukizi kwa vijana. Tunaangalia vile unajua kuna wale ambao wanazaliwa wakiwa na virusi vya ukimwi na kuna wale wanapata virusi vya ukimwi katika hali ya maisha. Kwa hivyo kama County Government of Mombasa tunazingatia vijana chini ya miaka 24. Ukienda Junda Dispensary Hospital, tumeweka youth friendly center pale ambao inapatiana huduma zote za kiafya kwa vijana chini ya miaka 24, haswa wasichana ambao wanapata mimba wakiwa chini ya miaka 24. Na ukiangalia pale kwa register inachukua data wale ambao wameolewa wala hajaolewa. Kwa hivyo tunaambia vijana kwa World AIDS Day wa mwaka huu kuwa ni vizuri kujua hali yako, na vizuri sana wakati unapopata mimba uanze kuenda clinic mapema, upime na upate kujua hali yako. Dawa ziko, matibabu ziko, wale ambao wanapatiana huduma za counseling wako. Kupata virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, lakini tunasema kwa vijana, tafadhali njoo tuzungumuze, tukae pamoja, tujue ni nini mnahitaji wakati mnakuja kwa huduma za afya, na we tailor-make those services to meet your needs. Kifupi sana, hali ya maisha inachangia. Hali ya maisha yachangia, maanake unapata vijana wanapofika miaka kama Mombasa walisema miaka 10 washaanza zile ushirikiano. Kwa hivyo tunawaongelesha, tume establish youth friendly centers, tuko na adolescent and young people unit katika health department ambao inashirikiana na vijana kutokea mwaka 10 years na kufika miaka 18. Tunawaongelesha ili wao wenyewe to protect themselves. Ikiwa mtu anatarajia kushirikiana kingono, wanapata zile huduma za family planning. Asante sana Pauline Ugenga kutoka serikali ya kaunti, ambaye ni afisa mkuu katika masuala ya afya katika serikali ya kuu ya kaunti, na ukisema kwamba kampeni hii pia itaendelea katika siku zijazo katika juma hili, ili kuhakikisha kwamba si leo tu ambapo watu wanaadhimisha siku ya ukimwi duniani, lakini huweza kuendeleza kampeni hii katika sehemu mbalimbali katika kaunti hii ya Mombasa. Mashirima.